Okay, sasa hizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Simon na karibuni tena katika channel hii. Hii channel tunaendelea na series yetu ambayo inaelezea jinsi ya kutengeneza website, na hii ya leo ni episode ya 11. Na jamani, kama ndo kwanza umeifungua hii channel kwa mara ya kwanza, ningependa kukukumbusha kwamba kuna episode 10 zipo huko nyuma. Kwa hiyo sidhani kama ukiangalia episode ya leo utaelewa tu direct. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni kwamba achana na video ya leo, nenda katika channel yangu moja kwa moja. Katika channel yangu nenda sehemu ya playlist. Ukiingia pale utaona kuna playlist moja imeandikwa jinsi ya kutengeneza website. Ukifika pale then nenda fungua pale kwenye playlist. Ukishafungua pale utaona kuna episode nyingi zipo pale. Kuna episode ya kwanza mpaka hii episode ya leo. Kwa hiyo ukifungua pale utaanza episode ya kwanza, utaangalia ya pili na ya tatu mpaka episode ya leo. Na mpaka utapofikia hatua hiyo utakuwa tupo pamoja. Ila ukiachana hiko, ningependa tena kukukumbusha usisahau kusubscribe jamani, usisahau kusubscribe kwa sababu nikiupload video yote mpya mtapata taarifa. Kwa hiyo katika episode iliyopita, tukiendelea na episode ya leo, tuliona jinsi ya kutengeneza link kwa kutumia kitu kinachoitwa anchor tag. Umeona kitu inaitwa anchor tag, na hizo list zetu ndio hizi hapa kama unavyoziona kushoto juu. Na tulisema pia kuna kitu kinaitwa list katika episode iliyopita, na list ndio kitu ambacho nitaenda kueleza katika episode ya leo. Na pia ukichukua list ukiunganisha na anchor tag, unakuja unatengeneza kitu kinachoitwa navigation bar. Umeona, na sio navigation tu bar, unaweza kutengeneza kitu kingine, nitakuja kuziona. Ila kwa sasa hivi tuone kutengeneza nini, tuone jinsi list na anchor tag zinavyotengeneza nini, navigation bar. Okay, kwa hiyo tukianza na list, ndio hii list jamani imegawanyika katika makundi mawili. Makundi la kwanza linaitwa unordered list. Kama mnavyoona imesema ni unordered, kwa maana hiyo list ni list ambayo haina order, yani haina mpangilio wowote. Umeona, na kuna nyingine inaitwa ordered list. Ndio hii ni list ambayo inayo mpangilio. Sasa jamani, tofauti yao ni ndogo sana kuliko mtu ambao unaweza kufikiria. Tofauti ya hivi ndio ni kwamba katika list ya unordered list, hapa vitu vinakuwa vimejipangilia kwa kutumia bila kutumia namba. Kwa mfano umeambiwa kanunue matunda. Umeona, matunda maana yake kuna tunda zaidi ya moja. Umeona, kwa hiyo ukiambiwa kanunue matunda, labda katika hiyo list ya matunda unaweza ukawa na embe, si ndio? Unaweza ukawa na chungwa, si ndio? Unaweza ukawa na labda tikiti, si ndio? Unaweza ukawa na labda ndizi. Tusiache ndizi ni kitu kitamu, kila mtu anakipenda. Umeona? Haya, sasa katika list hii ni list ya matunda, si ndio, ambayo unaweza mtu kama umeagizwa labda, si ndio? Sasa katika hii list, kwa kuwa hii ni unordered list, tumesema unordered list inakuwa ina mpangilio. Kwa hiyo utakuta kuna namba, utakuta kuna nukta. Ukienda kwenye website utakuta kuna nukta, utakuta kuna nukta. Okay, so nukta. Umeona, ni list ambayo haijapangiliwa kwa namba. Ila ukija huku kwenye ordered list, matunda haya yaliyoagizwa ukiandika huku kwa kutumia ordered list, hivi vitu vitakuwa vimeandikwa kwa namba. Unaona, utavikuta vimeandikwa kwa namba. Kwa kija hapa katika ordered list, let's say matunda hayo utakuta vimeandikwa kwa nini? Kwa namba. Nataka nionyeshe yani jinsi tofauti wake ilivyo. Kwa embe itakuwa namba 1, ndio tunda namba 1. Hii itakuwa 2, tikiti itakuwa 3, na hii ndizi itakuwa namba 4. Umeona? Kwa hii ndio tofauti yao. Kwa hiyo unordered list vitu vitakuwa vimepangiliwa kwa mpango huu, na ordered list itakuwa vimepangiliwa kwa mpango huu yani na namba. Okay, kwa hiyo ndio introduction yake. Na jinsi ya kutengeneza ni rahisi. Tuje tu kwenye body yetu. Hapa mwanzo tulitengeneza hizi zinaitwa link. Umeona? Sasa kutengeneza list hizi, kama unataka kutengeneza unordered list kama tulivyoona hapa jamani, inaanza na un, si ndio? Unordered list. Kwa utachukua ile neno la kwanza la u na hili neno la kwanza la hapa l. Ukitaka kutengeneza ordered list, utachukua neno la kwanza hii o
utakuja utachukua ile neno la kwanza L. Unajua kama hujaelewa vizuri, ngoja tuone hapa. Kwa hiyo tunataka tuanze unordered list, kwa utaweka neno UL ambalo kirefu chake ni unordered list. Umeona, utalifungua, si ndio? Ukishafungua hapo, maana yake vitu vyote ambavyo vitakuwa hapa katikati ni list ya vitu ambavyo havina order, si ndio? Hapa umefungua, hapa umefunga, si ndio? Ni list ya vitu ambavyo itakuwa havina order. Pia kuna kitu nisahau kuelezea hapa. Katika list kuna kitu kinaitwa, katika list kiujumla kuna kitu kinaitwa list item, si ndio? Kinaitwa kinikieke hapa, kinaitwa list item. Umeona, kwa kifupi wenyewe, kwa kifupi wenyewe wazungu wanaita LI, ndio LI, kwamba hii L ni list, hii I ni items, ndio. Sasa katika list yote inaweza kawa unordered list au ordered list. Katika hicho chochote kati ya hizi lazima list item iwepo. Yani list item maana yake ndio vitu vyenyewe ambavyo viko katika hiyo list, ndio. Hii ordered list ni kama kichwa cha habari cha list, aina ya list, ila ndani ya list kuna nini, lazima uandike ile neno list items, ndio. Sasa tuone jinsi ya kuliandika. Kwa hiyo tumefungua hapa ordered list, kichwa cha habari chake ndio hicho. Umeona, hapo tunakuja tunafungua kitabu inaitwa list item. Unaifungua, unakuja unaifunga. Kufunga na kufunga nishaeleza katika episode zilizopita. Unaona, kufungua ni vile vile tu, kufunga vile vile. Unaona, kwa hapa katikati ndio utakuja utaweka list ya list yetu. Kwa hiyo kwa mfano tulisema ya kwanza tunataka kuwe na embe, ndio. Unakuja utaweka space, then utakuja ya pili utaweka labda nini, chungwa, si chungwa hivyo, ndio. Ya tatu maybe unataka uweke, tulisema ndizi ndo tamu, kwa hiyo tuweke ndizi. Kija ukisave, kija huko kwenye page ukirefresh, unaona kija kwenye page yako ukirefresh, umeona kuna list imetokea. Na kama nilivyoelezea, hii ni unordered list, kwa hiyo haina namba. Embe haina namba huko kwamba iwe namba 1, chungwa iwe 2, ndizi iwe namba 3, hapana. Ila kuna vidoti doti tu ndio vipo hapa nyuma ya hizi haya maneno. Ndio hiyo unordered list. Ila ikiwa ordered list, umeona hiyo ndo unordered list. Ila mfano ingekuwa ni ordered list, tungefungua OL, ambao OL inasimama kwa niaba ya ordered. O ni ordered, L ni list. Kwa ndani ya OL tena nimesema lazima kuwe na list item, yani ndio list yenyewe. Tumesema kutakuwa na embe, ndio. Tumesema ya pili itakuwa, tulisema itakuwa chungwa, kwa chungwa. Tumesema ya tatu itakuwa nini, ndizi. Kwa nikija nikisave nikirefresh, boom. Umeona, ukiangalia hapa embe chungwa ndizi na hapa embe chungwa ndizi, tofauti yake ni hii na vidoti doti, hii na namba. Hiyo ndo ordered list na hiyo ndo unordered list. Umeona, kwa jamani, list ndo rahisi kama hivyo. Na kingine, tukienda deep zaidi, yani tukienda kiundani zaidi, hivi vitu unaviweza tukienda deep zaidi, hizi list unaweza pia ukazifanya. Kwa kuwa tushaelezea jinsi ya kutengeneza link, unaweza ukazifanya yani hii list yetu hapa tuna embe, ndio tuna embe, tuna chungwa, tuna ndizi. Unaweza ukazifanya ziwe link. Umeona kwamba nikibonyeza hapa kwenye embe inifungulie list, yani maembe, sijui labda aina maembe. Nikifungua chungwa niletee page ya machungwa, kama tuvoelezea huko anchor tag kazi yake. Na kuweka hiyo link ni rahisi, utafungua kwa kutumia anchor tag. Kwa utakuja hapa katikati ya neno yani hapa katikati kwenye neno embe, yani katikati ya neno list na embe utafungua anchor tag. Umeona, nishaielezea hii anchor tag jamani, nishaielezea hii anchor tag. Kwa hiyo sasa nitarudia tena. Sorry. Kwa nimekuja hapa, nimefungua nini, nimefungua anchor tag yangu, nimefungua hapa. Nitakuja hapa nitaifunga, ndio nimekuja nimeifunga hapa kama hii tu ya chini. Umeona, haya tunakuja hyperreference. Hii link, hii neno embe nikibonyeza linipeleke kwenye page gani, labda page ya
embe.html, kitu ambacho kwa sasa hivi hatuna. Ndio hatuna page inaitwa embe, kwa sababu sasa kuna index, tuna audio, tuna video, tuna hover.css. Hatuna page inaitwa embe.css.html. Umeona? Yaani nataka nionyeshe tu kwamba list hii unaweza pia ndani yako kuwekea neno ni link. Umeona? List yetu ilikuwa na embe, ila tunataka hii embe iwe link. Kwa hiyo tumeifanya hapa kwa link. Ndio hiki kitu nilichofanya jamani. Hii link nimeelezea katika episode iliyopita kama mnaona huko chini. Kwa kama ukiangalia ikaangalia. Okay, kwa hiyo kwa leo jamani na tumemaliza. Hivyo ndo vyote juu ya list, hamna kitu chochote kipya ndani ya list. Kwa katika episode ijayo tutatengeneza kitu kinachoitwa navigation, ambayo hiyo ndio tutaona jinsi list na link anchor tag inavyotumika kwa pamoja, utaanza kitu kinachoitwa navigation bar. Okay, kwa hiyo kwa leo asanteni jamani, na nashukuru sana kuangalia episode hii, na pia msahau kusubscribe, msahau kucomment, msahau kulike, msahau dislike, sahuni. Asanteni.